Subscribe, like, turn on notification, share na comment. Halo. Yes, nambia. Stan. Yes. Uko wapi na Dili, nataka tuchonge mara moja. Mimi niko ofisini. Ofisini? Yeah. Kwani unafanya kazi gani kila siku? Unaenda ofisini unarudi, sijui ujue kazi unaofanya. Kazi gani unafanya wewe? Kude. Ina maana ujue kama niko airport. Uko airport? Eh, mimi niko airport. Eh, basi tumebahatika kumbe. Sasa bwana. Ujue mimi nimepata kazi mjini hapa. Ah, hongera sana. Kazi gani? Kwenye kiwanda cha mikate. Ah, safi sana. Mungu ashukuriwe bwana. Ah, bwana amina sana. Eh, sasa siku moja moja na wewe unaoje sana mikate nyumbani. Eti? Ah. Basi na wewe ufanye uwege ule kujaga na ndege homu. Subscribe, like, turn on notification, share na kucomment. Eh. Yeah. Vipi, vipi? Nani wewe? Ina maana wewe namba yangu hauna? Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi ni stani. Nani? Mimi stani bwana. Stani yu? Stani Bakora. Bakora? Bakora hii? Ebu wacha utani, kuwa serious basi. Usiriazi upi binatakiwa niwe makini sasa hivi? Da, ebu nisikilize basi. Hmm. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu. Mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki mazoea hayo mimi. Sasa utataka kinanua mimi? Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki. Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanua mimi? Bana, kwani manispaa wewe upajui baba? Ina maana wewe unijui mimi nani? Nani wewe? Hebu kwa serious, basi ongea na huyu mwanao ili uamini. Mfanya waje anja mpe. Baba. Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya. Sawa. Baraba na mimi. Naomba hela ya shule. Sasa ngapi bwana? Sasa 11 na dakika zake sijui. Sasa 11 unaenda shule kufuata nini? Ah, mimi nataka niwahi bagia uje. Bagia? Eh. Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia. Elimu haina mwisho anko. Ila bagia. Bagia mwisho saa moja nusu, kichelewa mza bagia na onto. Subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kukoma. Niambie Mkude. Furu, sweetheart. Sema my dear. Ah, nacha kusema mimi sasa. Eti. Eh. Mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi? Jamani Mkude una mambo, mchongo gani tena? We tuliongea jambo la faraga wewe kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko wewe umesema mimi sijui nani. Ah. Vipi? Mkude wewe si mama mtu wewe. Kwani wewe mke wa chatu na wewe? Mbona mambo ya kisema ni sema? Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude. Kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe. Nije na kutambulisha. Uje nyumbani tufahamiane. Ah, kufahamiana. Ah, basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa. Sasa Mkude. Oyo. Unajua mimi niko na shida. Shida? Eh, niko na shida na 50,000. Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe. Wakila. Mjomba. Za Morogoro. Mbaya. Lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya. Hey, ubaya yake nini sasa? No, uma. Unaumwa nini? Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi. Jamani. Hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini? Bima. Bima? Usimeni kati ya bima ya afya. Bima ya afya imefanya nini? Mwaka wa pili ujue, sija umwa, pesa zako zinaenda bule bule. Kwa hiyo? Nimejiangusha. Tende na usawa na pesa zako. Sema, nakusikia. Hivi wewe kabila gani? Baba yangu Mruguru, mama Mruguru. Swahili bwana. Nimekuuliza wewe, sio babako wala sio mama yako. Wewe kabila gani? Mchaga. Wakila. Wewe unabi dai kadi maudi. Nini wewe? Kila nazi itaonja umauti. Ujaenda shule? Anko. Ah, sema. Kila nazi itaonja umauti. Kwa nini ujaenda shule? Shule ntenda vipi sasa?
nyumba ya jirani kuna msiba. Nyumba gani? Nje hapo kuna msiba, wewe hujaona msiba. Nani kakwambia kuna msiba? Ya. Wewe umekatubai hapo nje, wanasubiria muda muda wanze kulia hapo. Hapo kuna harusi, mtoto wa mama Mele anaolewa. Eh? Ya. Kumbe mambo ya harusi, wao anaweza kufanya mtu onekane mtoro wa shule yao. Onekane mtoro vipi? Wewe harusi yao inakuhusu nini? Hebu jiandae uende shule. Shule? Eh. Ambo shule ni napo limona trubai. Si walio wawe kufa. Sweetheart we. La Azizi. Hii baby. Uh-huh. Ulicho nipendea mimi hasa kabisa. Nini? Maana kama masikizipa kia vijana ayo. Mimi sina. Kwani hujaona wasuli wasuli mpaka unipende mimi? Nimewaona. Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende? Unajua baby, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri eh. Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya? Ah, sijamaanisha hivyo. Mhm. Mekuelewa? Hapana bwana. Unamaanisha mimi mbaya si ndio? Hapana bwana baby, mbona wewe mzuri tu handsome langu? Bila naishi siku zote mimi mbaya. Hapana. Simu yako sina alama nyekundu hapo? Ndiyo. Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata nisomo. Stani. Yes, niambia. Kama una laki mbili, uniazime kuna jambo huko nilifanye maana limenifika shingoni. Eh? Yaani mkudo umenikuta katika wakati mgumu. Unajua sina hela. Yaani sina hela kabisa. Basi fanya hata laki moja maana hali imekuwa vibaya huku. Mkude, niko ovyo ndugu yangu, sina hela. Ah, stani bwana. Basi hata kama una 1,050 utume tumpoze poze. Ah, mkude. Nothing. Tuma hiyo hiyo basi. Nitume hiyo hiyo nini? Sio na sindo. Halo. Yes, nambia. Fulu, oya. Ah. Ebu nitumie buku kwenye simu yangu nikaangalie mechi. Umeanza kuangalia mpira lini? Mpira? Ah. Eh. Wewe mimi na mpira mwezi wa. Nisipoona mpira mimi na haja. Nitumie buku nikaangalie. Ebu acha masiara bwana. Wewe na mpira wapi na wapi? Yeah. Wewe sasa ubishu unakuja vipi sasa tumaira nikacheki mechi nawe? Haya wewe timu gani? Mimi. Ah. Simba sijui Yanga. Yanga ndo nini? Wewe timu gani? Bwana mimi timu inayoshinda ndo timu yangu. Wakila. Anko. Uko wapi? Nimekuja dukani. Mara moja kununua sabuni nataka nifue nguo. Hivi aliyemwaga mchele huko ndani ni nani? Ya. Mimi mwenyewe niliona uje nimejiuliza. Nikasema wewe atakuwa anko tu. Atakuwa anko vipi? Nani kamwaga mchele? Si ndo ninachojiuliza. Mimi sikumwaga nani kamwaga? Na tunaishi wawili. Kwani umu ndani situko wawili? Nani atakuwa kamwaga mchele sasa? Ndio hapo sasa. Mimi sikumwaga. Aliyemwaga nani? Ujua cha masiala eh. Sasa masiala yapi? Kwani wewe ndio uliomwaga anko? Mimi sijamwaga, atakuwa kamwaga nani sasa? Sasa mimi sikumwaga nani aliyemwaga? Wakila. Kwani umu ndani tuko wangapi? Tuko wawili, mimi sikumwaga. Nani aliyemwaga? Sasa nani atakuwa kamwaga? Hapo mtoki anko, jicho tu lakini utoki hapo. Naendelea vizuri si jambo kidogo lakini bado naendelea vizuri. Vipi ulikunywa dawa? Dawa? Ah. Mbona uliponielekeza mimi sijaona? Mjomba nimekuambia dawa iko pale kwenye dressing table. Nimetafuta kwenye dressing table sijaona mpaka nimeingia kwenye dressing table mimi. Sijaona. Mjomba, pale pale kwenye dressing table kuna dawa imeandikwa mkojo wa punda. Ah. Mimi nishachoka bwana, nimetafuta sijaona mpaka lona kizunguzungu. Kwani upo kwa wapi mjomba nikuelekeze vizuri? Niko uani huku kwenye zizi la ng'ombe lakini nishakunywa mimi. Umeiona tayari eh? Kwa hiyo ushakunywa. Sijaona lakini nishakunywa. Nini? Hujaona alafu ushakunywa? Ndio. Ah? Kwani punda na ng'ombe si sawa? Kwa hiyo nimekunywa mkojo wa ng'ombe mimi. Unasemaje? Nimekunywa mkojo wa ng'ombe. Naam.
Mjomba wako kuna jambo amekwambia? Aka. Hakuna chochote alichokwambia kuhusu habari labda hivi huku mama yako labda hivi. Ya. Kuna nini, mbona hakuniambia kitu? Ah, sasa. Eh. Una mdogo wako huku? Mdogo wangu? Kivipi? Eh, umepata mdogo wako dume nalo. Eh. Meliokota wapi nalo? Umeokota? Eh. Mtoto tangu lini akaokota bwakila? Nisimeniambia mimi nimeokota habari.